sana wewe wanakuambia. Ni wewe tu peke yako ni. Kuna kwa nini? Na vijana squeeze ni swa. Sasa wewe uniamini yeah. And then some sinyagana salinganisha na wewe. Ai mimi sijui lakini msiwaamini. Eh, vijana wa shule. Ai ya. Sasa si adu vijana wa shule. Ni wewe msichana huko kwa hii dunia peke yako. Sasa msichana gani unasilinganisha naye? Na wapi? Una promise ni mimi peke yako. Ni wewe peke yako. Lakini nikikupata hata mapishi wangekuwa hapa, wangekuambia ni wewe peke yako. Nikikupata. Sasa unanijua. Eh, buda. Ah, ni aje. Tuko salama tu. Na msichana rebu natoanga hivi. Chai. Tena. Shida kwa nini? Excuse me, unajaribu kusema nini? Basi na rebu gani? Sasa na wakati wa rebu. Pole, ukiwa free nitafute. Pole. Sawa, umekuwa kwa hadi unajua wangapi wewe? Kwa rebu wa gani? Sasa anajaribu kusema nini? Unajua anajaribu kusema nini? Hapana, hapana, sitaki kusikiza. Hebu nisikie wewe. Ah ah. Sasa nini hapana? Hapana, hapana sitaki. I'm going to go to the house.